kujenga video again. Ndio. Tunafanya game, tunatumia hizi easy cups. So tunatumia hizi. So hizi cups tunatumia tunatumia hizi cups our my niece na nephew wanatumia kuzipanga, kuna venye wanaziarrange tuone nani atakuwa number 1. So keep tuned, tunafunga macho. Haya. Ndio number 1, tumemblindfold. Hivyo, yes. So atatumia hiyo. Alafu hiyo. Alafu the last one, they are these ones. Okay, Jayden. Let's begin. This is so. Hujatoa zingine mbili. Kuna zingine za red. The other one. And these ones now wekelee juu. Zika zimeangalia juu. Zote ziko. Umezipanga zote. Ziwekelee juu. Zikuwa zimeangalia juu. Zikuwa zimeangalia juu. Jayden, up. Yes. Mwenye nimewaonyesha. Jayden, we are giving you 1 hour. It's 41, 42, 43, 44, 45. Oh yeah. This is so. But you see? He can see anything. Yes. Jayden. He can even see his. He can't even see his eyes. Again. Michelle, stand up. Pay your weight. Okay. No, make them straight. Zilikuwa tatu. Is that right? Yes, they are three. Haya, tunampea 2 hours. No, 2 minutes. Not yes, 2 hours. Hurry. It's almost Jayden 25. It's almost. Jayden is almost. Kuisha masaa ziko karibu. Masaa mpa hizo zingine. Kwa nini unazieka pamoja? Unazieka pamoja. Wacha kufungua. Aya, hivyo, time is up. Time start. We are giving you 2 minutes. Give her the other ones. These ones. You can see. It's not funny. The other way. Okay, kiwe kinaangalia juu. Like that. Ama uweke tu hivyo vingine. Weka tu hivyo ulikuwa unaweka kiwe. Go. Nyamazeni. Go. No talking. Unasikia? Mtu akifanya poa ma vizuri, no talking. Okay, wango hivyo. Mkicheka ndio mtani confused. Mnajua sioni. Hadi mbege. Mimi sijeki. Mbege, the other one. What did I say? Then patilishie Jewel. 1 minute. 1 minute remaining. 1 minute remaining. 1 minute remaining. Mpatilishie hizo zingine, mpem. Au sijifunge. 1 minute remaining. Mpa hizo zingine hizi kubwa. Mtole hizo kubwa, apange kwanza. Mpa hizo kubwa, mpe kwa mkono. Mpe kwa hand. 40, 41. Time iko karibu. Mpa hizi kubwa, mjua.
Harakisha mtoto anaenda. Time. Mimi mna ni confused. Time. Jiwe. Aha. Sasa mimi mna. Go. Good. Go. Go. No laughing. No, you want to go? Do you want to wait? Apple. Acha, okay. Go. Okay. No talking. Time is almost. Time is almost up. Hii meka mbili. Acha ni kuambia mtu. Acha mtu pambane na hali yake. It's almost, imebakisha 2 minutes. Kuna 30, imebakisha 70 seconds. 70 seconds. Go. Moja. Jeje, wacha acheze peke yake. Mpatishie the other ones. What? Na hakuna kuambia mtu. Akishindwa kuweka, msimwambie, sawa? Tuone who is number two. Who is going to be number two? Go. Go. Atashinda. Go. Amebakisha ngapi? Moja. Go. 1 minute remaining. Mpiga zingine mjiwele. One minute remaining. Msimwambie. 1 minute remaining. Umeka mbili. Kate, nisema aje. Kuna mtu ambiwa kama mtu ameweka mbili. Ni sawa? This is a competition. Go. This is a competition. Not telling anyone. Not saying anything. Go. Nitaanguka. 1 minute. 60 seconds. Your time is almost 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Stop that. Number one, it's Jewel. Number two, it's Michelle. Number three is Wangui. And number four is Jaden. Umejaribu, by the way, you've really